Young Z inazidi kusonga mbele katika sehemu nne ya pa. Brave man, mtu jasiri. Chifu, unaona? Je, kai kigwana. Ni ajabu kidogo. Shili de mei ge jiao yan. Footprint is hapa, viatu vya vyote vinaonekana vilikuwa safi. Yaani viatu ni vipya. Hei fa de dou shi xin xie ya. Hayo, ni kan. Na ukiangalia. Shi xie xie yan cai leng tebie shen. Hii alama imeshuka chini zaidi. Ni ren pu bian yao zhong. Lazima ni watu kawaida, yani sio kawaida. Alisikia mluzi. Chifu, sio na wasiwasi, niko upande wako. Dogo maisha yake aliishi kwenye uwindaji. Ana marafiki zake. Changyo. Sasa hivi ni mwanajeshi, mwanamgambo. Erwa pamoja na mwenzake. Changyo, da ni muda. Ni nusu mwaka tujakuona. Chief. Hawa ni vijana waliweza kuwa na Changyo wa uwindaji. Huyo anamuita Luzu na Erwa. Ni la shajo. Mnashangaa nini? Mpeni heshima chifu. Heshima kwako pia shemeji yake na Changyo. Erwa. Hivi siku mbili zilizoweza kupita ulisikia chochote? Anaambia pana, mimi nilikuwepo nyuma mlima. Huyu bwana anasema mimi kuna kitu ambacho niliweza kukisikia. Na kingine, huyu mtu aliweza kulokota mpaka bunduki. Walisikia milio ya risasi na mabomu. Na hii bunduki walikuta na risasi za kutosha, chief. Umeipata wapi? Ilikuwa imetundikwa kwenye kamba. Inaonekana mtu alikuwa akiweza kusafisha eneo la vita, aliweza kuisahau. Chief, unafikiria nini? 从现场和你们说的情况, 关呀, 你都不, 也能说过什么关于那个tukio, 而我, 一般都可以, 应该是在做tosha, 哦, 那你是在想办法做事, 还是在做me, 你做footy可比是, chief, 你做那个做me可没有shady, 有军说呀, 那可以在做zungumza, 那commander, 我就是来taifa, 那边也怕那个shady有toshi, 还有toshi, 可以在做compa买lezo, 走, 进怀州城, 你那边就是可以看关于我们的, 可以看到chief, 哦, 军令部来电。 Kuna ripoti alitumiwa na second chief juu ya mambo yaliweza kujitokeza. Yaani barua ilifika kabla. Halo, habari yako? Sisi ni washirika. Waliitambulisha? Simu alipoweza kutokea na wamekuja hapo, wanahitaji kuweza kuonana na chief yu. Wako na second chief. Wanatokea 8 route army. Shinje. Wale mbao walikie ndani. Yujangwa. Chief yu. Zena zori, jang tuanjang dai ren dao wo bu. Jana commander Jiang alikuja na timu yake. Wano. Kuja kutoji na ameza kuacha vijana wake kwenye geti langu. Lakini nataka niweze kuambia kwamba jeshi langu kabla sisi kuweza kufika hapa, tulielekea kwenye eneo la tukio kwa sababu alinipa muda wa kuweza kufanya upelelezi. Kikweli jambo laweza kutokea, sisi hatuweza kusika nalo. Hebu niambie huo upelelezi uliofanyaje. Gambu zhaoji qi chaqun de tongshi hai diaocha zu shenru dao budui de jicheng. Upelezi bado unaendelea. Nimeweka vijana.
并没有waweze kuchunguza kwenye nyasi na ardhi pia. Lakini pia kuna bunduki ileweza kukutanika. Raia ambao waleza kuikamata ni raia wa kawaida. Hiyo bunduki sio bunduki ambayo inaweza kutumika na sisi. Hata risasi zake ziko tofauti. Sumi. Hilo njibu tosha kwamba sisi hatujaweza kuwashambulia nyinyi. Tenshi wametoshile ni mekan. Kama kweli tungeweza kuwashambulia, buran waishimo da na? Sasa tulikuwa na jagani kuweza kuingia kwenye uwanja wa vita. Ke shishi shang, mei ren da. Sila kwetu ina umuhimu kuliko hata maisha. Kilazo. Ke zhanchang cai de yi da sa. Na tayari hata miili iliweza kutolewa pale. Kuna mtu aliweza kusafisha akiwa na nia fulani ya kuweza kutengeneza mazingira ya sisi wenyewe kuweza kuingia vitani. Chicho. Uone kwamba kuna jambo la ajabu hapo. Sayo. Jiu shi guanyu wo nei feng qin di xi. Na pia barua niliweza kuandika. Yeah. Ile saini si ya kwangu. Nilimwambia Commander Jiang aifanyie jaribio. Je, mmepata majibu? Ndio. Yeah. Yamekuaje? Ni 50%. Jiu shi. Kama ni 50% na nijibu tosha kwamba uwezi kuandika barua yote kuweza kunishtaki mimi. Ndio bwana. Si ndio? Ah, itaka. 现在在九龙山区，咱们是一损俱损，一荣。 Maeneo ya mlima Konglong kwa sasa kama tuweza kwa makini, huenda tukashindwa au tukashinda kwa sababu ni target ya Wajapani. Na naamini kabisa. Wewe ni kiongozi wa jeshi la taifa. Hatuwezi kukaa hapa pasipo kuweza kufanya kitu. Mazingira yameshaweza kuharibika leo. Na kama yataendelea kuweza kuharibika, itakuwa ni upuzi kwetu. Tulishirikiana tokea mwanzo maana tumeweza kujenga ile taifa. Na hata kama leo tukianguka, historia yetu bado itaweza kubaki mbele ya raia wetu. Kuna kitu ajabu ambacho mimi nakitumu. Kuna jambo lipo sawa hapa. Chifu yangu, labda uenda wewe utuelewi sisi. Hatuwezi kujiingiza kwenye masuala kipumbavu kama haya. He? Na wewe uko hapa? Alright, hai zhen lai la. Naomba nione bunduki yako. We mazoea. Hebu niachilie. Nataka nione bunduki yako tu. Hey. Hivi unajua bunduki unahitaji? Browning. We ni M1918. Hii ni bunduki yangu. Huijui? Okay kijana. Kwa hiyo unaijua? Najua ni bunduki yako. Lakini naamini kama sio sasa baadaye itakuwa ni ya kwangu. Subiria na utaona. Si mwanajeshi wa taifa. Kama tukipizana kelele, kiukweli hatuweza kusolve hili tatizo. Lakini sasa mambo yapo sawa. Kama unataka niweze kujisafisha, nipatie muda. Kwa hiyo unataka kuweza kwenda kuuliza wa Japani au ni kwaje, wakupatie muda au inakuwaje? Tutaendelea na upelezi mpaka tutakapoweza kupata kweli. Majibu yatakapoweza kutoka, basi department zote takupa kwenye usalama. Na ili jambo sitaki likaweza kutokea tena. Inabidi mweze kuelekea kwenye mlima Konglo. Hatuwezi kwenda huko. Mimi ndo kamanda wa War Zone. Anambia mheshimiwa, sisi tunafuata amri ya kamanda wetu wa 8 Root Army. Atufuati amri ya kamanda yote. Kama unataka tuweze kutii amri yako, nenda makao makuu ya 8 Root Army. Tutafanya kila kitu. Lakini kwa sasa hatuwezi kutii amri yako. Hiyo ni sheria yetu. Sisi wote kwa pamoja tuna picha kubwa sana kwenye akili yetu. Lengo ni kujua jinsi gani ya kuweza kupambana na maadui waliweza kuingia hapa na kuweza kupata kweli. Basi ondoka. Second chief. Ikabidi kuweza kurudi na vijana wake. Maana mazungumzo pia yalikuwa ni mazito. Hawa jomba bado wanazidi kufuatilia. Wakiwa na binocular. Sio demo bia. Nafikiri shabaha ndio hiyo. Kamanda, usisoge kwenda mahali yote. Yanglong alikuja kwa sababu fulani. Anataka kupata ukweli na anapeleza kwa njia yake. Unaendeleaje? Niko poa kwa sasa. Thank you. Kuna kitu nataka niweze kuuliza. Yule kijana aliweza kukubeba. Je, alikuwa anajaribu kuhitaji kuweza kusaidia ama kukukamata? Mimi nafikiri alikuwa anajaribu kuhitaji kuweza kunisaidia. Yanglong akajaribu kuweza kuvuta picha. Kweli kijana hakuwa anaelewa chochote. Jamani, msaidieni mtu huyu ana majeraha. Changyo sasa. Anavuta picha. Labda huenda ni ya kweli. Kuna tatizo? Nisha. Ah, ni salama. Kwa hiyo anapeleza kwa njia yake. Ugua pole. Wakaondoka.
Deng Qiu kazungumza ukweli kwamba yule kijana alikuwa na nia kuhitaji kumsaidia na sio kumkamata. Wakarudi kwenye kempu yao ya kijiji. Chayong, ujienda nyumbani ni nusu mwaka. Mke wako amekumisi na bidi wezi kwenda nyumbani, lakini mheshimiwa, bado nahitajika hapa. Sijamaliza kazi yangu, sikiliza. Wacha kujifanyisha hivyo. Umemisi mwanamke wako. Nenda nyumbani, lakini kuna kazi nyingine anahitaji kuweza kupatia. Waulize wale waindaji wenzako nini kilichoweza kutokea ile siku, na yote atakaweza kuambia yaweke akilini na unijulishe. Ukapigwa mluzi fulani. Hawa watu, e bwana, uweze amini, ili sio jeshi la China. Sasa jeshi laweza kutoka porini laonekana ni jeshi la taifa la China kwa mavazi waliweza kuvaa, na mwanzo ilikopo ni jeshi ambalo la wanamgambo walikuwa kaweza kuliongoza. Tumekuja kuripoti. Kapigwa kibao. Kwa nini anapigwa kibao? Anaambia wewe ni jeshi la taifa la China. Inakuwaje unaripoti kijapani? Kumbe wao ni wa Japani. Na unafanya hivi kwa sababu gani? Japani alijua kabisa kuweza kuikamata China na maeneo yake itakuwa ni ngumu kama haya majeshi mawili yataweza kuungana. Wanamgambo pamoja na jeshi la taifa. Cha kwanza walihitaji kuweza kuwachonganisha kwa kupiga pande zote mbili, wachukiane wapigane wenyewe. Na yule mmoja atakayeweza kubakia, kwao itakopo ni dhaifu kuweza kumpiga mapema na kuweza kuikamata China nzima. Hiyo ndio plani iliyokuwepo sasa. Umeona mziki huo? Kwa hiyo jamani wa Japani, kwa hiyo Mchina ajui kwamba anachonganishwa. Mke akiwa nyumbani anashangaa mume wake hapo. Kwanza alipiga ukunga. Changio ni wewe. Sasa vipi? Ndio nimekuja nyumbani, unataka kuweza kumua mume wako. Umentisha. Umetengeneza kwa ajili yangu. Ndio, angalia. Hey. Yaani nusu mwaka hauna kazi yote unaweza kufanya zaidi ya ushonaji. Lakini sasa hivi mimi ni mwanajeshi, siwezi kuvaa hiyo. Hilo sijali. Nikiwa nafanya kazi nyumbani nitavaa. Basi jaribu. Una haja ya kuweza kuwa na haraka, ngoja kwanza nikubebe. Nyie mnafanya nini mchana wote huu? Ah, dada, nilikuwa nikiweza kuangalia mke wangu vipi, kanenepa kiasi gani? Ah, amenenepa sana. Sasa ulitaka mke wako niweze kumtumikia vibaya? Ngoja nikuone nawe uzito wako umepungua au inakuwaje. Mbona ngozi yako iko namna hii? Niko poa. Shemeji yako iko wapi? Ana kikao na chief. Ila ameniambia nikwambie kitu. Dada, mtu akamaindi. Nishaelewa. Lakini dada, amesema kwamba amekumisi sana. Hey. Vipi? Hiyo ni sehemu ya nne. Na tukutane katika sehemu ya tano. Yongzi hapa bado inazidi kusonga mbele. Chayong alirudi nyumbani kuweza kukutana na mke wake pamoja na dada yake. Kwa hiyo dada yake pia alishaweza kuolewa na Yangmin. Naona, kwa hiyo wale wote ni mashemeji. Tukutane katika sehemu ya tano. Sina la ziada katika sehemu ya nne. Hapa jibu tumeweza kulipata kwamba Wachina wanachonganishwa, yani jeshi la taifa pamoja na wanamgambo, yani 8 Root Army. Sasa Mjapani sasa hivi anaamua kuweza kuvaa mavazi ya KMT. Na plani ni ipi? Ina maana kwamba mpango lazima ni kuhitaji kuweza kwenda kuwapiga 8 Root Army, na hapo 8 Root Army wakiweza kudhibitisha kwamba wameweza kupigwa na jeshi la taifa. Ina maana kwamba vita itakopo wenyewe kwa wenyewe. Na yule mmoja atakayeweza kubakia Mjapani anaamini rahisi sana kuweza kumwangusha. Lakini kama wakiungana wote kwa pamoja, Mjapani anaamini hana nguvu ya kuweza kuangusha watu wao. Ndicho kinachoweza kufuata. Yongzi, brave man, mtu jasiri. Tukutane katika sehemu ya tano. Bye bye.